Sana ambapo kijana mmoja ameuawa na fisi na kujeruhi watu wengine wanne alipovamia kijiji cha Boka huko Turkana. Mwenyeji wa Boka ama wenyeji wa Boka hivi sasa wanataka walioathirika kufidiwa huku wakishinikiza KWS kuwadhibiti wanyamapori. Steve Juma na taarifa hiyo. Wakazi wa kijiji cha Boka Tana River wamekasirishwa na uvamizi wa fisi kijijini mwao aliyemuua kijana mmoja na kujeruhi watu wengine wanne. Inadaiwa kuwa fisi huyo aliingia kijijini humo na kushambulia mbuzi waliokuwa zizini kabla ya kukabiliwa na wahusika ambao baadaye aliwajeruhi. Mbuzi ameanza kushuka kuruka kwa mbuzi kwa boma ya mbuzi kumfa. Wakasikia. Huyo mbuzi mzee akaanza akamkimbia kumtoa yeye kumzuia. Hiyo sasa amewacha mbuzi akatoka akamshambulia. Aidha kijana aliyeuawa alikuwa ametoka kuwasaidia waliokuwa wakipiga kamsa. Wengine wamesikia ile kelele ya mtu. Sasa ile wengine wamekuja kusaidia huyu jamaa. Sasa wengine tena wameanza tena kukula watu nne. Wanakijiji sasa wanataka walioathirika kufidiwa na pia KWS kudhibiti wanyamapori. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika kituo cha afya cha Garissa. Walionusurika walipata majeraha ya kichwa na vidole. Steve Juma, NTV.